So, mila sama nanggoja July 2nd, the 5th. Wajakuwa ya the 5th. Atakwada launch yake, so watakusikiza hiyo. Niko very interested by the way, seriously. Atakusikiza, atatuambia nini. Wewe uoni, hizi story zake tu ni ma... So, kwa kile election, kuna kuna huu aspira. Mse wa kuku entertain wasa. Bomba watu. Kwa na ule Abdu Badida. Alika manye tunamusikiza sama nye, wende kusema. Kwa nabita ngopo tati tao. So, wajakuwa atakuona, atakuja, sehingi maiza kupanda again. Kwa towards ye. But na joke tu kwenye kama hizo. Atakuwa the 5th. Atakuwa the 5th. Imagine a Kenya where this guy I post run off. Just kile vitu kama hiyo tu ya. A post run off tu. Zile kuna mitiba chimba za wasi hapa na pale. Ziko most. Ziko most cuz maybe sai mtu kama unajua ni rawa. One of the two. Even of the two, yeye tudanganyane. But mse moja anaweza shinda outright. True. But kama hujakuwa atakuja chimbe tu vizuri kwa watu wasi hapa hivi. Run off maybe so. 2nd July, hujakuwa na launch yake. So many zipitu by the way. Ziko kwa mtandao, si kitu kubwa sana. So many, jibi, familiarize nayo. Then from there, decide. Nani anana speak to you. Usifanya tu mtu blindly. Lafu waje kulia lia ora, umetuwa mtumba. Alisema, so, kama ukusoma ukaona, ukapotu ovyo ovyo. Hata Ruto sede yake. So many kwa wana sema ndiyo. Kwa kumplement agenda yake, unajua before.